Na ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya MTN 80 quarter final chini Afrika Kusini au South Africa MTN 80 Cup kwa mwaka wa 2023, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia hatua hiyo ya robo finali ikiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili ni kuweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua ya nusu finali ya michuano hiyo ya South Africa MTN 8 Cup quarter final ya kibabe sana, ambapo hadi hivi sasa mchezo tunavyozungumza tunaona ni moja kati ya mechi za kibabe sana, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inafanya vizuri na kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Je, ni nani hasa tukaweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua inayofuata kati ya Mamelodi Sundowns zidi ya Sundowns FC? Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukao tunashuhudia, basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba inasonga mbele zaidi na kuweza kufanikiwa kufikia yale malengo ambayo wakiwa ameweza kujiwekea, ambapo hivi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi, lakini pia ifahamike kwamba timu hizi zote mbili zikiwa zinafahamiana sana usani katika mechi mbalimbali walizoweza kuzicheza ndani ya ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini, na leo hii wakiwa wameweza kukutana hasa kwenye hatua hii ya robo finali ya Cup MTN 80 quarter final hiyo ya kibabe sana. Na hivyo basi tukitazama hata mechi zao za karibu ambazo wameweza kuzicheza hivi karibuni, ambapo Januari 23, 2021, ambapo Mamelodi Sundowns waliweza kutoka sare kwa kufungana goli moja kwa moja zidi ya Sundowns FC, ambapo mchezo wa pili tumeweza kushuhudia Mei 29 ambapo waliweza kutoka sare bila kufungana 2021 hiyo, na tukishuhudia ambapo Oktoba 3, 2021 ndipo hapo Mamelodi Sundowns waliweza kufanikiwa kupata ushindi wa takriban magoli matatu kwa sifuri, na huko tukishuhudia Aprili 6, 2022 mchezo huo ambapo Mamelodi Sundowns sio wakipata magoli manne kwa mawili, na mchezo wa mwisho na ambapo mchezo mwingine ni Januari 3, 2023 ambapo Mamelodi Sundowns sio wakipata ushindi wa magoli mawili kwa sifuri, na mchezo wa mwisho Aprili 9 wakitoka sare bila kufungana. Na hivyo basi leo hii kwa mara nyingine wakiwa wanakutana, ambapo kwenye hatua hiyo ya michuano ya MTN Cup 2023 ikiwa ni quarter final ya kibabe sana. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.